Hamjamboni nyote na karibuni kwa stories za Daddy. Na leo ningependa kuwapatia hadithi moja ambayo ni nzuri sana. Na hadithi ambayo ninawasimulia leo ni kumuhusu mbwa na kondoo. Hao ambao mnawaona huku nyuma, hawa ni mbuzi. Lakini mimi nasema hadithi ya mbwa na kondoo. Wajua kwamba mbwa aliletwa nyumbani. Na yeye unavyomuelewa kwamba kitambo kabla hajaanza kufugwa huko nyumbani alikuwa mnyama mwitu tu kama wengine. Na sitaki niwaeleze mambo mengi kumhusu vile alivyoletwa nyumbani, lakini ningependa tu niwaambie uhasama uadui baina ya mbwa na kondoo ulikweje. Sasa wakati mbwa alipokuwa akifuga kule nyumbani, na yule ambaye alikuwa amemfuga alikuwa ni mzungu. Na ilivyo ni kwamba wazungu wanazungumza kizungu. Na alikuwa akimsikiza yule ambaye alikuwa amemfuga, akaanza kujifunza kizungu pole pole. Sasa siku moja alipokuwa kule amelala akichunga boma, alihisi kwamba kuna mnyama mwingine ambaye ameingia katika boma lile. Sasa ikawa kwamba akaanza kuuliza kwa Kiingereza, who is that? Sasa kondoo naye akaangalia, akaanza kumemera mbwa kadhani kwamba sasa kondoo anamwambia mi, yani alikuwa anaitikia wito, kwa maana alikuwa shaulizwa who is that. Naye mbwa akamwambia come. Sasa wakachongea karibu, wakaanza mazungumzo, wakaanza kushiriki mazungumzo kama wanyama. Sasa ikawa kwamba mbwa amemwona kondoo hana matata, ni mnyama mtulivu tu, hana maneno. Sasa baada ya kushiriki, kondoo akamwambia nilikuwa napita, lakini itabidi kwamba nikuambie jambo fulani. Sisi wanyama ambao tunakula nyasi, sisi wanyama ambao tuna kwatu, wajua kwatu ndio ile miguu ile ya kukanyaka chini, tutakuwa na sherehe. Na wewe ulipatikana kwa ile boma, uwe ukija hapa unakula mifupa ukimlinda huyu, sijui itakuwaje uhudhurie ile sherehe, manake wewe hauna kwatu. Sasa mbwa akaanza kuwaza, akaanza kufikiria itakuwaje pia mimi niwe sherehe, manake huko kutakuwa na mifupa na minofu mingi sana ya kunofua. Akamwambia rafiki yangu, sasa wewe nenda, si umesema kwamba kutakuwa na sherehe, siku gani? Itakuwa Jumapili. Aha. Uje hapa Jumamosi tupange. Manake lazima mimi niwe katika ile sherehe. Siku ya Jumamosi ilipowadia hivi, kondoo akaenda kumwona rafiki yake mbwa, akamwambia sasa wewe utahudhuria. Na kazi yako kubwa kule itakuwa ni kutafuna mifupa ambayo itakuwa imebaki. Manake katika sherehe sisi kondoo tutakuwa pale, mbuzi watakuwa, ng'ombe watakuwa pale, punda vile vile atakuwa, farasi atakuwa, ingawa yeye uvaa viatu, nyati watakuwa, yani wanyama wale, na yule mnyama ambaye hatahudhuria atakuwa ni nguruwe, manake nguruwe ndiye tutakaye mla.
Sasa hiyo mifupa ambayo utakuwa ukitafuna itakuwa ni ya nguruwe. Ai! Mbwa kaanza. Yaani furaha imejaa moyoni mwake. Basi Jumapili ilipofika, kondali pema sana kwa rafiki yake mbwa akamwambia, sasa unajua wewe haustahili kuhudhuria sherehe hii, lakini mimi nitakubeba huku ndani kwa mkia wangu. Tukisha kula nyama na kupatia wewe unakula. Basi wakaelewana hivyo. Basi sherehe ikaanza. Wakaanza, wakaomba. Aliomba alikuwa nani? Alikuwa mbuzi. Mbuzi akaomba. Ng'ombe ambaye alikuwa ndiye mwandishi yale ambayo wanazungumza, na nyati ndiye mwenyekiti. Sasa mwenyekiti akaongoza mkutano, shirika endelea, mambo yakawa mazuri. Wakaleta vyakula, wakaanza kula. Wakala na vyakula vilikuwa sio wali, sio nyama. Nikuambie pia sharubati ilikuwa pale. Vyakula vyote vile vile vilikuwa pale. Sasa walipomaliza mambo na kula vyakula, mwenyekiti ambaye alikuwa ni nyati akasema, sasa sherehe hizi kaisha bila sisi kushiriki tembo. Wajua tembo ni mvinyo ama pombe. Na wakaleta mvinyo ule wa kienyeji, ule ambao wanyama wanaweza wakanywa. Wakanywa, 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 wakanywa. Wakati sasa ng'ombe wameanza kuroroma, mbo mbo, ishara kwamba sasa ulevi umeanza kuingia. Na mbwa naye amepoa kule ndani ya mkia wa kondoo. Kondoo nao wanamemera me, mbuzi ndao wanalia. Basi nyati pia ikawa kwamba sherehe iko sawa. Mgeni wao siku ile alikuwa ni fisi, ambapo pia siku nyingine ama mara nyingine nitaambia mambo na fisi. Fisi ndiye aliyekuwa wa kupromosha muziki. Muziki ukaanza, jamaa akaanza kucheza, wakacheza, wanaimba, wanafurahi, ikawa ni shangwe, vifijo, nderemo, oi oi, kila aina ya mambo yakaendelea tu pale. Sasa kondoo naye wakati alipokuwa kimengua, jamani, ikawa bahati mbaya. Ala la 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 la, ajabu. Mbwa aliweza kudondoka kutoka mkiani. Wanyama wote wakashangaa. Wakabunga, wakapigwa na butwa. Hey! Iweje rafiki yetu kondoo alikuwa amembeba adui? Sasa ikawa ni vurumai. Kukurikakara. Mbwa anajaribu kutafuta vile atajiokoa. Anaenda huku, wanyama ndio hao wako pale. Akipitia kwenye lango kule, nyati amesimama kule. Akija upande huu, sasa ikawa ni, lakini aliweza kupenya na akatoroka. Ndio huyo mbwa mbio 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 akafika kule, akaanza kubweka bwe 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 na akihema. Anahema. Alihema kiasi kwamba ulimi wake hata ungerudi ndani ya mdomo. Ndio maana wakati mwingi unaona bado yu hema tu, akikimbia tu kidogo kidogo hivi wamuona anaanza kuhema, anapumua na ulimi wake unatoka nini? Mate. Akawaza na kuwazua, akafikiria, akaamua hivi. Huyu kondoo alisema kwamba ni rafiki yangu. Akanipeleka kwa sherehe. Sherehe tulikula. Lakini baada yeye kulewa, akaniachilia nikaanguka. Yaani mimi wanyama hao waniue. Sasa kuanzia leo, wadui, uhasama sasa. Hakuna ile siku ambaye tutawahi kushirikiana na kondoo. Mimi nikikutana na yeye nitamngata kwa meno, takula yeye.
Ndio maana wakati mwingine ukiwaona mbwa wakikutana na kondoo, kondoo ni okutaka kutoroka. Manaka anakumbuka yale aliyemfanyia. Na mbwa ako tayari pia kumtafuna. Na wameishi hivyo katika uadui. Wameishi hivyo miaka mingi. Sasa rafiki yangu, kakangu, hata wewe kijana ambaye unatazama, hadithi ambayo nimekutolea, unajifunza jambo gani? Unajifunza nini? Kila mara popote ulipo, uwe mtu mwangalifu sana. Na usije ukaanza kushiriki na watu ambao hamjajuana vizuri. Manake unaweza kujipata katika taabu, unaweza kujipata katika mambo ambayo labda yanaweza kukuumiza katika maisha. Kwa hivyo tafakari sana. Mimi naitwa Mwalimu Ambrose wa Moving Pictures. Kama hadithi imekufurahisha, you can share it out, you can subscribe and also like it. Thank you. Asanteni sana. Asanteni.